lakini kisani alikuwa akila alikuwa na kisana nini mimi najua tu kulia kuwa triggered na destiny kuna lialia kulia unarusha nini yake analisha nini anything kitu tu ikinikirisha and you know it's risky bethetu uko unashinda ukiniambia unajua kuna place uko hata unanibembeleza You are pregnant, you are in your first trimester, unajua tu na risk. Toka hapa. Alafu mimi kitu kingine mimi nilikuwa naogopa sindano. Tu hatu kusema hapo. Mimi nilikuwa nalia hosika mtoto. Kwanza sindano. Kwanza alikuwa anauliza. Akifori, that is what I was saying. So matu tukitoka nje sasa amekasirika, nimembo, kashindwa kwani alioa kitoto. So alikuwa ananiongesha na niambia, "Urali, ndio usiwende chakulia huko." So akaniambia, "Hebu ndo ukapime hizo urine huko." So today is an interesting video.
Welcome back to our returning subscribers. Thank you so much for your support. Na penda penda zaidi. And to our new subscribers, manzi asante sana. This is where we connect with you guys. Enjoy life, have fun, and we love each other. So, and karibieni sana. Lisa, so today is an interesting video. Yes. As you can see, leo nimeamua kuwa Beth Kaperere, and you are John Njoroge. Yes, of course. Our guests too, wameamua kukaa tu trend na hivyo hivyo. So, yes. But introduce pia watuambie ni yake nani? Tuwajue. Okay. Hi guys. Yes, we are the Tamaras family. We are not very new here in this channel. Tumekuja tena na leo tumeambua tukuje tukua mimi nikuwa bibi na mzee akiwa hapa. So, that's your gagi sana. I would just want to allow my husband to say something. So, hi guys. My name is Martin and Kingori, and this is my wife, Tabi. It feels funny. And your wife? Okay. Uh-huh. Yes, and we are so happy. Let me say we are so happy to be here. We feel at home. It's not our first time to be here, and I'm very sure that this video you're going to enjoy. And thank you so much for welcoming us. And if you're there and you haven't subscribed, manze, make sure you subscribe to their channel, and welcome to our channel as well, Tamara's Family. Thank you. Kabisa. Thank you so much. So today we're going to discuss a very, what do I say? Let me explain this video. Because in kitu yenye, it is so crucial to a lot of people, couples especially, due to what the experience. Our pregnancy journey. Exactly, our pregnancy journey. And from when you realize you are pregnant, back delivery time, and after the experience. So you're going to have part one and part two of this video. Now you're going to watch part one in Njoroge's Nest. Part two, you have no option. You're going to watch it at the Tamara's family. So this is one family, but kwa content mjue kuna part 1 huku na part 2 huku. So here ina option. Kisha maza kuwatch hii, kimbia huku, watch part 2. In case, umeingia kuwatch part 2 huku, jua kuna part 1. Iko wapi? Iko part 2. The other side. Utakuja kuyona. So, the platform is open. You can start this. Yes, I think we are going to start. Size mko married for how many years? Since we are married for now 4.5 May, June, July, August, September 4. Oh, 4.4 years. Yes. Yes. Hey, mimi ni meza. Ako karibu kutoka nini? Honeymoon. Is it not to watch? Is our 3 point? 3 point. Hey, March, April, May, June, July, August, September 7. Ah, you know, but Mkosawa. Karibu tuwafikia. Tukira kidogo mtawafikia. Anyways. Wow. Wow. Mbona that nyinyi ndio mlianza la kwanza? Mbona tuanzia tunaanza? Right, mnan mauro. So, ndio wagi wadi. Mimi ndio wage tu inanikula. Niko moto. Mnasikia baridi by the way. Hii. Mnasikia baridi. You feel how you feel by the way. Wow. Na wenye wanavaanga za kufika huku. Nini better? But thank God you have good wives. If ni wale wa kuslay, munge tungewaletea tule tungu tunafika huku mkikaa. Handkerchief. Anyway, Yes, so
having been married for 4 years, mm-hmm. For us tulipata pregnancy after 6 months. Ni kweli? Yeah. So how was the experience between how do I put it? Tulipanga tupate after 6 months ama. Okay, for one, yes. We were advised it's good to have kujipea time before you get a baby. So we had planned, we were thinking of doing it 1 year, but then there's a couple of hours. Mm-hmm. In that process, walikuwa nasema hawapati mtoto, wakakaa 1 year plus. So na sisi tukakuwa afraid maybe if family planning, because we are using family planning, lakini ya pills, tukaona, ai, epu kwanza tuache, so that we do not plan for a family that we don't have. So that is how we settled for 6 months. And yes, we conceived on our 7th month. So after 6 months, mm-hmm. tuliona tuache kutumia madawa, mm-hmm. because we don't know what to expect. Mtoi, sometimes unapata watu wengi wanajaribu kupata mtoi, lakini they are not sure whether they are going to get. So tukasema, why should we take pills? But hatujui kama tunaweza pata mtoi. So tukasema acha tupate mtoi. After amekuja, unasimaya unasimaya like kama baby. Ati so so si tukasema ina mnasikianga vizuri wasi si tukasema tuache kutumia pills tupate mtoi, and then after tumepata tumejua tunaweza pata, then we can plan for pregnancy. I mean for the next one. Yes, yes, yes. What's your experience, guys? Sisi yetu ilikuwa fani. Okay, advice pia tulipewa. Na tukapewa. Akiwa tu, babu usifanye vitu zingine, utafanya tu haribu, unacheka, nafanya hivi. So, sisi pia tulipewa advice. But the issue was, sisi yetu kutumia contraceptives immediately after wedding. Sisi tuliamua kwenda tuliamua kutosikia kukua ndoa tufanye vitu ngumu tunaweza. So niwaulize, by the way, niwaulize nini, by the way, your time, had you planned for a baby ama alikuja tu kama surprise? It was a surprise. Hatukuwa tumepanga, but this is it. Hatukuwa tumepanga ati tutapata mtoto immediately. But then nakumbuka hata haikuwa plan. Tulikuwa tunadiscuss before wedding, tunataka kukaa for, tulikuwa nasema 6 months. Sisi ilikuwa 6 months, 3 to 6 months. Na hii kwa ni sababu mko na family planning. What was running in your mind? Kwa ni tulifanya kichwa ngumu tukaamua, we can do withdraw. Ah, so you decided to deposit? Yes. Sasa hata kujua kinyi happened, just need to do it. Pe. Ai. Push, pop, pop. As in, it was actually immediately by the way. Jini nakuanga baby. Wow. Ni hizo mwezi wa pili imeanza kuona. Kuna tofauti huko. So by the way, now in this video, we are going to learn experiences mara mbili. So us, the importance of waiting, ama the disadvantages of waiting, and you, the importance of having a honeymoon baby, ama the challenges that you got after getting a honeymoon baby. Ama if there is any. If there is any challenge. Kulikuwa na challenge. I think the challenge tunazama tulipata ni, ndio tumeona tu immediately. So, hatujakuwa na instances ya. You haven't enjoyed. Yeah, mjenjoy kwaza pia kuwa pamoja. Before mkue na some other reactions zina kuja huku, mara sijui mtu anasema kitu kinuka vibaya, mara sijui anakasirika ovyo ovyo. So in short, hamkupata time ya kubond. Hatukupata hiyo time ya kubond that time. Sasa hiyo time tunaipata saa hii, jipaka ajite ni huko. But sasa pia issue nyingine ilikuwa ni hatukupata time ya kuengage more na other couples, tujue vitu zingine about stages za the pregnancy. Si tulikaa for how many months before that tuende kliniki ya kwanza? Mimi naona kama tuliendaga after 3 months. Naona kama tuliendaga. Na ni ile tuliona tukapata our best couple
Sasa tukamuelezea venye kuko kutoka hapo katuze na mmeenda alipiga nduru. Hata tulikuwa tunaenda kumbrikia tu news. Sisi kulienda hivi na hivi. Sasa nikirudisha the prodigal son. Nikwenda kujipeleka juu. Alikuwa ametuambia mara mingi. Na mchunge msijaribu. Hadi atuambia mwende mtumie hii. And by the way, on that note, is it the reason why muli hesitate kuenda kuambia mko me conceive? Ama why, so. What took you too long? Shida ilikuwa ni, hatutai kuwa pregnant tena. Mm-hmm. So, hatujui kama mtu lafaa kuenda clinic that often ama that fast. Sito ilikuwa, wana kama ange tuambia, mia mshua tungeenda hiyo hata mwezi wa tano. Mina juwa ngeenda the fifth month. Tungeenda huko. But they talking of that nini, acha tu niongeze kidogo, they still a friend of mine, alijipata akona ball. Then walikuwa tu newly wed. Then yeye the first thing alifanya ni kuambia wazazi. So wazazi walimwambia ile mambo ya kitambo. Wakamwambia you have to wait for 3 months usi nini. Kwanza usiende mahali ungoje ufikishe ball ifikishe 3 months sasa uende clinic. So in kwa hiyo nini sasa yeye yake ilimhapenia vibaya juu sasa alimiskari. I think she didn't have maybe those enough nutrients, ama it was the plan of God, I don't know, but sasa vipi unafanya nini? Unafanya kitu fani. So yeah, so I think hii video iko na a lot of pia kuambiana. Yeah. Na pia mtu wako hapo pia na zarani. If you tell me kwamba ni complete. Musi hesitate kwenda clinic. Sometimes inaweza leta vitu mingi watu wafanani. Unaweza pata mwingine amekaa hata hiyo 4 ma 5 6 hata mara hajaienda. Mwingine sana hajaienda ana tu siku ya kufungua mtoto na apata mtoto healthy. Mwingine ikaa hata 2 months peke yake ime cause maisha deformities za mtoto. Na ni kitu ingesolviwa within the first 1 month. Yeah. So if you are there, it is always advisable kwenda clinic. So sisi hatukuenda. Na the reason hatu kuenda, hatu kwa tunajua how important it is. So, siwe ya tuenda kwambia mother, najua, tuko hivi na hivi. Ambia, akina niliwaambia, niliwaon, Bethe hata alitucheka tu. Bethe, ile ya, nilikuwa nimewaambia. Nimewaambia kuna endanga. Kwa za mjienjoy. Mimi, especially juu, ile nini, our best couple alitoka ni mtu tulikuwa na wake na yeye so ni mtu tulikuwa naangalia nini yake sana nika propose ya wife na hakubali so alikuwa ameniambia ni vitu alikuwa anataka akiniambia vitu tu kadha kadha za marriage hiyo alikuwa ashaniambia na mjue nataka vizuri usiende kwa hapo hadi baby akambia haiwezi kuja kalitupata so venye tulienda ndio alituambia ati mjue na clinic kutoka hapo within hata tu kama more than 3 days hata kwanza alitupea ni nas akona sasa akatupea kitabu akonayo home kitabu akatupea efas akatamea tusome yote acha tulisoma sijui siku hiyo tukaimaliza na nitakuja kuuliza maswali wewe juu sasa aliona already nyinyi ni jokers baada ya alikuwa anajua mimi ni yule mtu you see big deal da so alikuwa anajua hapa sweka ka pressure si pazuri so alituharakisha tukasoma kitabu yote na akatamani kuja kuuliza maswali haya na jua hasa alikuwa na alikuwa umoja inakuwa umoja 3 ya 3 sijui inaitangaje but had something imagine mahali so huko nilikuwa na work so baada ya clinic tuliweza ya kwanza ya dikti tulienda huko na sasa zingine tukaanza ku mix tuenda kasajikuwa na kaka salani tunaenda kasalani sana zingine ndio tunakuja na huko. So I think you need to say dear. Oh, okay. Wow. Plus this advantage yake ni nini? Me think to umeweza kubodi na Jaden vizuri. Advantage guys, japo lazima na hamniambi. Eh, na kwani ulikuwa wewe uwezi ambia bwanako? Sasa sitoki. Na yeye unashika na nguvu aje. Nashika kama mwizi. Kama alikuwa unaiba. Ati advantages. Kupata mtoto wa honeymoon. Ili kunikubondi sana mtoto. Mimi nalanga ni kama
ili create your bond here. Yeah. Tukaanza familia pamoja sisi wote. Eh, sisi wote tunaanza tu. Alafu kuna baka kale ka experience ka. Mtoto akiwa kwa tumbo ana communicating. So unajua sasa tuko zile za akuje. So mimi tulikuwa na communicate zaini ya sometimes unakuja na ikifika kwa nyumba nakuja anza kuongelesha. Unapata sometimes unaambua kuna reactions. Maybe meshina tu hivyo bado kiingia na notice kuna changes some movements. But it happened for us by the way. Mimi hata mimi nilikuwa naongea na Austin. Nilikuwa na kaongelesha kana respond hivyo tu unasema kana respond unaona kwa nini? Kana cheza usiku nikikashika hivi kana cheza. It's a very nice experience. Now, moving forward. After now you have started the journey, what was the change that it happened? In, for example, kama the action ya wengine wanasemaga maybe alipata mood swings, kutapika tapika. How did it happen for us? For you, ama tuanzie na? Oh, sisi by the way, sisi tulijua tuko na ball. After hiyo 6 months, tulijua tu tuko na ball after 5 weeks 2 days that is when we knew we are pregnant. Lakini sasa hatukujua hivyo, si tulipima tukaona niko na sema by the way. Sisi hata by the way ilikuwa very funny because wewe ulianza kunini kuongeza katani ukafikiria nikukula unakula sana ukaanza ku work out, nikaanza ku reduce meals na nikaanza ku work out, nafanya ma stretch kwa nyumba imagine. Anafanya hizo hadi zinaita hizo manini workouts heavy. Alikuwa anafanya hizo anafanya na sweat asubuhi. Ana sweat asubuhi. Amaliza tami. Afu najua nilikuwa waist 26. I think 26 hapo nilikuwa kadogo. Nilikuwa kadogo afu sasa akatumbo kameanza kutokea sasa. Sasa najindwa gai watu watasema nimekuwa mama. So hiyo pressure. So mimi nikaanza kufanya nini? Kufanya tezi. Ai hakaishi. Kuna venye tu unaona asubuhi kamefura, masaa ingine kame reduce. So tukaona then nika miss menses. Nikasema we ebu tupime. So tukaendea kit. Tukakuja tu kwanza tuka Google how to nini to test pregnancy nini at home. So me think I had this fear. I don't know kama nilikuwa na hivyo ama nilikuwa nini. Ni fear ya results. Mimi sikuendea kit mara ya kwanza. Nilikuwa nitaenda kuitisha nani kwa chemist. So mimi what we did, mimi nilipima na chumvi. Sijui hata siwezi kumbuka ilikuwa inasema sijui ikitoa ni feces ama seizes. Kitu kama hiyo kutoa hizo sijui kuna ball. Tukaona ni kama yeye ndio kweli. So hapo ndio ni gain courage ya kwenda na sikununua chemist ya kwetu. Nilienda Tao. Nilikuwa naishi Nyeri. Nikaenda, nikanunua, tukakuja, tukapima. So we are so happy juu tumepata ball. So the next thing tulifanya the same day, tukapigia our best lady, tukamwambia nimepata hivi, nikamtumia screenshot. Na yeye after hiyo akaniambia nikitoka job napitia hapo. So yeye alikuja akiwa amebeba IFAS. Mimi nilianza IFAS hiyo siku. Afisa akatupea nini? Hata yeye ni nurse. So alikuja yeye ni pharmacist. So alikuja kwanza tukaingia home akatuambia nini how what to expect the first month, akatu guide you're not supposed to kupeleka dustbin, he is there, he should do that. Akatuambia the first of months at 12 weeks na kuwa so dedicate for the baby. So akatuambia kama ni mauchafu nisikaribie hizo mavitu sana. So akatupea tu wewe that kanini kani kazuri akatu naitwa nini, she was very helpful. Yeah, she was so helpful. Akatuambia and the following day mi nilikuwa nimeenda clinic, so me started my clinics as early as hapo. So atungeambia story atakata tukosha apitishe hiyo period tukiambia mami ilikuwa nini kwa tumekaa. Hiyo ndio tu alikuwa anatuambia wewe usifanye kazi mzito, usinywe. Usiwe ukifika babu wa story ya vitu mzito. Hii ya takataka busha titi. Uko mja beba kila kitu. Tukashaka. Nini ni God? Ni God. Baadaye ni God. So our advantage yenye naweza sema advantage of waiting, we had good time together. We used to kutoka kwa nyumba sometimes tunaenda tuna have our time kuzunguka
Yani unaona hiyo tu bonding time, hamuna kitu inawasumbua kwa nyumba. You can wake up and pray at night, you can sleep kwa sitting room. Tulikuwa nalala kwa kiti. We used to eat kwa kibanda, by the way. Sometimes. Sometimes, not every time. I used to cook. Alafu sasa hapa msajili na haraka haraka kwa mtu. Ewe, msiduruzie mama. So I can say, you kwetu it worked so well, and I think sisi hatuko na disadvantage, thank God. Juu sasa unaona ile time tulitaka kupata mtoto, God ali tupea. So for us, I don't feel like there is any disadvantage, not unless you tell us. No, okay, siku personal siku experience, anything that has made it quite strange. I think people have different stories. For us, hiyo kukojea maybe ilitusaidia kubond for you. Pia hiyo kupata hiyo the first your honeymoon, pia iliwasaidia hadi kugrow pamoja na mtoi. So I don't think there is disadvantage or advantage. It's only that kila mmoja kwa experience different. So sidhani kuna mistake. Hakuna mistake. Yes. Yes. So swali ilikuwa what changed in terms of your body reaction? Wewe kutapika, mood swings, kukasirika ovyo ovyo, kununa nini? Vitu kama hizo, mood swings. Kununa sana. Siwezi kumbuka nikitapika. Ulitapika? The first month. Ukumbuki tukua Kagemi? Babe, that was not the first month. I used to kutapika, but not unless nikuwe triggered na kitu. Yangu ikuwa ile eti unasikia tu kutapika anyhow, venye watu huwa wanatapika juu kuna. But I think by the only time nimekumbuka ukitapika niyo tu mara moja Kagemi. Aiko mara moja. Ulinipelekea kwa dustbin. Sinio kwa season tulikuwa Kagemi. Lakini issue ilikuwa nyumba haikuwa na ventilation. Hiyo ilikuwa one of the triggers. Na kukula beef. Me by the way, I was not doing nyama. Hiyo time hukula. Sikuwa nakula. Ukikula tu hivi natapika. Kwanza kuna siku uliniforce nikule nyama. By the way, nilinforce. Nitapikia laptop by the way. Ameniambia niketi hapo, ni feed akiwa hapo. Sababu alikuwa anakataa kukula. Sasa nikamwambia sasa unakula nikuwa hapa. Na kwa mimi nitapika, nikamtapikia, ikabidi aoshe nyumba. Nitapikia wala. Experience. So mimi unaniangalia. Na hapa hatu kusikia. So mimi sikuwa na mood by the way. Nilikuwa na nilikuwa na mood. We? Nilikuwa na by the way zangu nilikuwa nakasirika nafanya kazi. Sasa okay, wacha nikuambie baby ulisahau. Wewe ulikuwa unakasirika ovyo ovyo. Na ukikasirika anafanya kazi mingi. Alikuwa anakasirika anaosha carpet. Kazi ngumu. Anavuta viti. Anaosha chini ya viti. Sasa yuko wapi? Si niko. Sasa ninakuwa najua sasa. Anavuta na hizo viti. Ananiambia toka hapa. Toka. Alikuwa ananiambia kuna time baadaye nikupata ukiosha carpet hapo nje Kagemi. Nikajaenda kukuishika carpet ni kusaidie. Karibu nimwagilie maji. Akiniambia toka hapa. Karibu kajua kasana kadoka kasirani. Hey. Kizirani. Hey. Si mimi ni the one was in me. Unataka kusema nakoje fika saidi hapo. The one was in me, eh? Ah, now the ball is on our side. So, oh, usemi. Niko wako mimi natulia nisikie. Mimi think ni kutapika. Kutapika ilikuwa sana. Excess. Mimi hadi ningepanda mat nianze kusikia tu kutapika. Kama ya kastiana. Na kastia kutapika. Huko unasikia una miss nini hewa na huko nini una miss majani kunusia majani. Na kastia kutapika tukue na yeye anani blame. Ati? Niko na kujua ni kwa nifanye hivi. Sasa ni sasa. Sasa ako zile za. Na ni pea hii ball. Natapika. Wae. Kwa tukue bali kuna watu. Hiyo mzigo ndaibeba. Ai. Baadaye matapiko yake ni kama mindo ilikuwa inasumbua. Sasa mpaka namwambia utatapika. Jiambie utatapika. Sasa mimi niko namwambia wewe jiambie utatapika. Utatapika. Amuko na demands vile watu wanasema ati usiku una miss maji ya nini ya Kilinget. Unasikia tu ati mimi nasikia tu. Nasikia tu maji ya Kilinget. Karawati. Ati hiyo ni hiyo ni ya Hyrad. Huyu ya kai. Huyu naweza pata Kilinget.
I don't do high rad. Miss Dani kama experience is a bituko. But I think pia I think pregnancy pina ina impact kwa akili zao. Hizo ni zina impact kwa akili. Maana akili yako ukikubalisha iko control na hizo vitu it happen. So me I used to kumwambia unaweza vitu bora inaitanga mtu ya kukuonesha siju utaki kuona bwana, utaki siju kuona nani, utaki siju kufanya nini. Hizo vitu hebu jiambie zitakuwa happenia. Ikikuja wewe sema tu ita happen. At least sijui kama ni juu ya kuongea kuhusu hiyo kitu ilisaidia azikuwa. Hata unapatanga ati yule bibi atai kuona mzee. Mimi atupua hizo experiences azikutupata. Na hata sijui hata kama kuna siku aliitisha kitu aliitisha kitu out of kumiss. Sio hizo ma demands za vituko. Ikikuja mara hataki hiyo nataka sijui. Tena mimi kuna na madhiri za roonga. Hizo kwetu sasa kwetu sio roonga. Lakini kisani alikuwa akilabu alikuwa na kisani. Mimi najua tu kulia kuwa triggered na anything. Kwa nalialia. Kulia unauliza nini aki? Analilishwa nini? Anything. Kitu tu ikinikulisha. Niamke? Kwa nalia bibi. Unaniangalia aje ni kwa? Unashangaa mbona uko nalia? Kwa nini uko nalia? Nilikuwa na ndio. Ulikuwa kadiko. Wewe ulikuwa na kasirika anaweza enda kilomita kama 5 mbuu. Uko naenda? Kuna siku nilipotea. Ulipotea nikachakana. Akaja simu. Nitafuta na sikuwa na simu. Na akaja simu. Ukaanza kumtafuta. Tulizipatana. Nilizurura. Nikimtafuta. Pia mtu miguu ikikaa white. Vili alirudi. Hei, anakaa mtu eme kutoka kwale. Chafu. Vili alirudi mazunguka mguu. Hei, mimi, hava alikuwa na zile za, nafaa kuenda job kesho. Nafaa maybe kuingia saa 2. All of a sudden, kitu happen, ni muambie, saingia saa 2, nitaingia saa 5. Before asubuhi ifike kitu happen ende hiyo saa 2 atatambacha akilia. Wow. Na si ati ajui ni kazi. Anajua ni kazi na pia yeye alisikia hiyo call ikipigwa akaambiwa kuna kitu 1 2 3 me happen please kuja saa 2 ama kuja saa 3. One of the fact that alikuwa ameamua anaamka apike breakfast tukae chini tukunywe pamoja. Nipigiwe simu niende. Ai. Nikilio. Analia. Na atalia ukweli. Atalia nikuja jioni mzee alikuwa analia nini? Hata mimi sijui. Lakini sio niacha. Story inaisha. Unaona ukishaenda? Akirudi atakumbuka tu lakini. Hiyo story iliisha. But sikusema ati atalia tena in case. Anazalia tena. Hata ningesema maybe tuseme niko tu job nione kazi yenye mibaki huku wenye wako anaweza manage. Nikuje saa 10. Ka emergency katoke. Hiyo time nilikuwa na work kwa media station. Ka emergency katoke ka ama kali nika hapo 7 hapo. Unajua sana sana kuna news saa 1 ama saa 3 kitu kama hizo. Katoke ni amwe narudi job. Hey. Na job ilikuwa ni kama the walking distance. Ilikuwa nifika ni kama wapi? I think ni kama tu shujaa. Na ni place najua naenda na ni solve vitu ya maybe 31 hour na nirudi. Wapi? Atalia. Hiyo ni shida. Sita. Shida ni truthful. Sikata hii shida ni ile kitu nimeenda kufanya ni kitu tu kidogo na nirudi. But sasa nikitoka atalia. So nikiwa na huko napiga sabia, bara niende bado nipata hata hii kulia ijaisha, acha nikae kae, niende baadaye. Amalize kulia, ni bara ametulia sasa ndio niende home. But so, kulia alikuwa analia. Like that brings me to this question. What was going through your mind? Wakati hiyo tunawasumbua na hizo vitu zote mimi naweka makasiko zangu. So what was going through your mind? Oh, as the husband. Me I think nilifika mahali nikaelewa. So atalia nitajam jo hiyo kidini nafanya alia. Na nikitoita kama more than 5 minutes. Ni understand. Hizi ni vitu kwa ball. Na ni hivyo na hiyo story niondoke. So hata niki hata kama ndamuangalisha in the next 5 minutes ndamuangalia tu vizuri. Basi sasa maybe tuongee na simu juu siko hapo. But nikisha muondokea, hiyo kasira mimi kana nishia. Hii sana jam ni, kwa nini nalia, ni nini nimefanya ulie. But nishia, nikisha muondokea, hiyo kitu na ni trigger.
ini yetu ka kanini. Eh, mimi for me I think ilikuwa different sababu I think hii kukasirika kasirika mingi sana. Hata kuna time by the way nilikuwa nimeenda tulikuwa na hiyo exchange kwa nyumba, ile ndio na kahi ya laini. Ai nikaona huko akukaliki. Nikatoka nikaenda. Akaniambia ati wewe uliniambia kitu ya kuniambia, uliniambia hata mimi niko na kwetu. Awe unarudia anga hiyo kitu sana. Unataka choma. No, sio uchoma. Nakumbuka kama nataka nyama choma. Sio hiyo. Tukua hiyo nakumbuka ile time nienda nini na huko kwetu kulikuwa karibu na maduka tunaishi. Lakini za kwao ni mbali. So hata mimi vile nilitoka hiyo kuenda kwetu nilishangaa, sasa hata nikienda sina shughuli taona nini, wacha nikimbie nyumbani nione vile father mimi analima, sababu ilikuwa hiyo time alikuwa analima. Hebu nikwambie venye kulienda. After tumekasirikiana kitchen yetu ilikuwa na nini na mlango. Very nice. Wacha nimalizie. Nimekumbuka. Hiyo jioni alikuwa anapika chapo. Amejam. Mimi nashangaa. Ai. Okay, this is the first pregnancy in my experience. Na sijaika na alipata. So nilikuwa naona maybe hizi kuna kitu beyond pregnancy. Sikuwa naelewa hivyo wewe unasema. So mimi alienda jikoni akajifungia. Akafunga mlango na unapika chapo. Na napika chapo. Na kuna ball na odo sana amefungua dirisha. Lakini sasa mlango wa kitchen sasa si hakuwataka kuniona. Kwa tunasikia tu nichi. So mimi hata kuna time nilienda hapo kwa mlango nika knock. Nikajaribu kumuongelesha nikaona kizirani. Mimi nikatoka nikatoka nikafunga mlango nikaacha 200 hapo. Na nikaacha 200 hapo hivyo akitaka kununua mahako anunue achapo. So kwa kwenu ndio nikakupigia, ukanipigia simu. Na nikakupigia simu. Mingi sio mwisho nikachukua. Nikamwambia hata mimi niko na kwetu. Na akakata simu. Kwa bahati jukoni ni kwenu ni karibu, kwetu ni mbali. Lakini niko na kwa? Niko na kwetu. So in short ulikuwa na kizirani. Baada nikuulize now that we are Nimesema swali ilikuwa nini? Ilikuwa what was running through your mind? Why ulikuwa na feel aje yani? Ayo ndio nasikia vibaya sababu nilikuwa naona kama una overdo. Hata kai mtu anaanga nikaa mtu ana overdo. Sasa unashangaa hata mtu bwana anakufungia hata kujikoni. Mimi nilikuwa namuuliza hii kitu hata ujui inatoshana aje? Ujui ni nini? Moyo na control. Unakaa kama umeji. But then hormones. Unajipatanga tu inakujanga tu naturally. Si drama. But sometimes kuna exaggeration. Kuna wanyo na exaggeratiki. Siseme akokosa angi. Siseme ni nyinyi lakini. Hata kusema mimi nasema ni hata drama naweza mwambia mahali alikuwa na exaggeration. Kule tu mahali wanakujanga wanaongeza kachumvi mahali. Nikuulize na ulikuwa na wewe sababu ulikuwa unasoma soma. Wewe ulikuwa na Google, ulikuwa na app na nini? Nilikuwa na wewe ulikuwa unafanya research mingi. Nikuulize sasa. Let me ask you a simple question. The reason why nasema sometimes huwa mnaexaggerate. Alikuwa anaosha carpet ama kuinua viti na anajua ako pregnant. Why? And you know it's risky. But then ulikuwa unashinda ukiniambia unajua kuna place huko hata unanibembeleza. Tutige, siwa tena viti, surely. You are pregnant, you are in your first trimester, unajua tu una risk. Toka hapa. Sana shangaa. Hii ni pregnancy ama ni kuoverdo? Hii ilikuwa kuoverdo. So nikuulize now that we are here. Do you see now ulikuwa unafanya makosa? That was foolishness, but it was not me. Ta kuwekelea Austin vitu haizi. Hata sisemi ni Austin, juu kalikuwa ka human akajui. Ni hormones. Hormones zinakuambia uchukue viti. Imagine ni hormones. Zinafanya ni kuwa satisfied kufanya hivyo. Ni kama venye unasikia mtu anakuwa na mashetani na muonyesha kufanya vitu. Ninaenda kumwambia tena nikusaidie kuosha carpet. Toka hapa. Niko sawa. Na sasa imagine carpet ikiwa na maji vile inakuwa mzito. Na sasa hiyo mtu kwa pregnant. Anaibeba. Mimi nasema kama hiyo linako satisfy. Pambana nayo. Pambana na hali. But carpet ilikuwa naosha the last day. The last few months. That job. Although asije tu ulikuwa nakazika all through. Lakini nae ukijam unaweka ikuwa. Ulikuwa nakazika ulikuwa nafanya nini? Nikulia tu. Ya kuna kitu ungefanya. Niulie tu.
But I do a so I can go and Kuria, you can Fast forward, change. Fast forward, did you guys do Baby Deville? How many movies did you have with Baby Boy? Since we do after Kamakuja, oh, how much is this? Yeah. What can you see? Yeah. A baby boy. A baby boy. So, Sisi, tulikuwa na hizo chances za. Tuwe na scan ngapi? Kumbuki yake. Zikuwa tatu wa ngapi? Two or three. Two or three. Mm. Basasa, I think ya pili, ndi tuliulizwa, kama tunataka kujua agenda ya mtoto. Tukaangalia, tukasema hapana. Ya tatu pia tukaulizwa, tukasema hapana. So, na pia au mama alikuwa anatuuliza kama tunataka kujua tukamwambia hapana. So tulikuwa tumeamua tu acha tukae hivyo tugoje mpaka mtoto akuje. So mpaka nguo tulikuwa tunanua nguo unisex nini vitu. Yaani hatukuwa na hiyo pesa ya kutaka kujua ni kijana ni msichana. Tulikaa tu hivyo mpaka kazaliwa. So mimi hata akizaliwa nilikuwa nimekaa tu nangojea niambiwe it's a boy or it's a girl. Ala. Okay. And you are comfortable with that? Mm. Yeah, I was very comfortable. Oh. Oh, kuna curiosity? Mm-mm. Miss kwa nataka disappointment. Yeah, uambiwe ni boy upata ni girl. Yeah. Oh, yeah, by the way. By the way. Kuna watu wanadanganyanga, kuna sonographers udanganya watu. By the way, Hindi kuna nini mtu content creator. Sijui alikuwa ameambiwa ni baby girl. Akaenda akapata. Kenda kapata ni baby boy. Sasa uzuri, kwenye alikuwa ananunua vitu, ni mahali ana ni influencer. So, So, you imagine, wewe na Haruna kapesa, alafu umenunua. Akina uko umenunua. Hapa kule, hapa kule. Ikomba, nagezorai. Makamukoji huko. Ikomba, nagezorai. Siri. Unamvalisha tu. Alafu manunua tu pink tu wote. Yes. Alafu manunua tu pink tu wote. Tuko na tumaua. Na tu baby show tu pink. Afa bada kimtu inakuja hapa ni ajui mzaa. Hey, najua by the way sometimes vitu kama hizo huwa zinafika mtoto later in life. Unapata tuwe tungua tukua na vaa naenda akikuwa akiona hii naweza vaa pink. Naanza kuona hii ni mi. Unajua sasa kalianza unapata kinudhia. Unajua sasa kalianza kati macho ikifunguka na mind ikifunguka unapata kana something bright. Sasa na wewe uko tu hapo unangoja change. Sometimes vitu zinaanza ku change tutakuwa mdogo. Alafu on that note I think for tungeulizana ulijuaje tabia kuna boy? Okay, ni aliniambia hatukuwa tunajua. So yeye ni yeye ndaka akapima na hiyo salt. Okay, for me ilikuwa nile tu ananipatia information lakini sikuwa na graph. Kama na nini pamoja hiyo salt kupima pamoja. Sasa mimi yeye unajua ni yeye tumewaambia alikuwa anafanya nini ya practice ya kupunguza tummy. So I think at some point akafikiria acha nipime. And then sasa bado kamis nini your periods. So tukakuwa serious. Akaanza sasa kupima. So ya kwanza akapima na salt, sasa hiyo nyingine akapima na kit, then akaniambia, akaniita akaniambia we. This is results. Results akanionyesha. So I was so excited. Personally I was so excited, eh? Alikuwa ameshtuka. Hakushtuka sababu okay. So I was not we were expecting. But now ujai kuwa hapo. So you can imagine the reaction. Ni reality mekuhit. Now I'm, yes. You are pregnant. Ulikuwa na expect lakini sasa ndio hii. Sasa ndio hii sasa. Ni kufikiria umepata. And then I cried. Sana. Me for me I was. Happiness ama? Yes, the tears of happiness. Oh. I was so and happy. And then alafu mimi kitu kingine mimi nilikuwa naogopa sindano. Tunataka kusema hapo. Mimi nilikuwa nalia hosika mtoto. Kwanza sindano. Kwanza alikuwa anauliza. Yes. Nitapata sindano. Utapata. Sorry, that is what I was saying. Okay, I think I was so babyish. Kana kula tabia ni kasirika tu kwa hosi. The first tulikuwa by the way. Mimi in fact I was crying. Hii dress ya dia fake. Tashia nikifanya hivi. Hii hata ninasikia kilia. Maybe mimi nikilia nilikuwa nalia tears of joy and at the same time nilikuwa naangalia the journey that is ahead of me na ile pain nasikianga wa mama wanapitianga for pregnancy. So all those were running through my mind.
Unaona, uko na joy, yes, you've conceived, but now you have a journey that is awaiting you. And then kuna mahospitali, kuna masindano zimekungoja hivi. Kwa hivyo unaulizwa, unaopa sindano, kuzaa utaweza? Mimi niliingia nikaambiwa napimwa damu. In fact, niliambia huyo nani, nikamwambia mimi already nishapima, ninajua niko na ball. Akaniambia hiyo ni wewe, but you have to confirm for me. Nikamwambia but niko na hiyo kit. So nilikuwa najaribu tu venye uta avoid masindano. Hii sindano nita avoid aje. Akaniambia sasa huku shida kwanza ikakuja kupimwa ka HIV. Akaniambia mimi juzi nilipimwa haraka. Nikamwambia hapa kila kitu kilikuwa kimepimwa. Mimi niko negative. And then now lazima tupimwe. In fact, sikupimwa hiyo siku. Wako pima wako. Mimi nilipimwa. Alipimwa. Yangu haikupimwa. The following day nilikuja nikakwambia mimi this is the last time ninakuja kukupeleka ukapimwe HIV na hizo matesi zingine. Sababu tulienda siku mbili ndio adungwe. In fact, hiyo siku mimi book yangu inakuwa imeandikwa the client refused. So ndio the second day waka cancel, so wakaandika negative. But the first day waliandika the client refused. Na hivyo. So then tukaenda lab. My friend, lab. Mimi nililia nikatupwa nje. Nakumbuka baadaye. Nakumbuka tulikuwa sana. Hata mimi nilikuachanga, nilikuacha. Uliambiwa hebu tokeni. Tokeni, hebu tokeni, hebu tokeni. You go mu discuss. Mu discuss kama utafanywa test. Hata kufanywa test you come back. Sasa unapotezea madaktari. Na nikapoa kwa kitu ka urine. Nikaenda. So mato tukitoka nje sasa amekasirika. Nimembo. Hindo kwani alioa kitoto. Sasa ananiongesha na niambia. Wali yake. Wali vimu usioni chakulia huko. So akaniambia hebu ndo ukapime urine huko. So mimi nienda kwa chini nikalia. Ulikuwa nani? Ulikuwa nani? Sasa nikienda kwa size ukiangalia back. Ni wana. Mimi nakwambia nilienda choo nikalia nikaona nimemdisappoint. And then I'm married. This is a baby. And then so, you give birth. So nikienda mara ya pili juu already kwa ashaniambia. Sasa unalia hivi na ukiambia utaenda si yes utafanya nini? Epiduro na nini? So mimi the second time nikienda na mato daktari ananiambia wewe enda sida kuona hii area, enda mbali. So na mimi nikuwa already nimejikompose, nikaingia, nikashika daktari moja hivi, nikampea mkono, kumbe ina uchungu. Kumbe ina uchungu. Ni utoto. Nikamuza imeisha, akamwambia hivyo ulikuwa unaogopa nini. But anyway, I thank God for those nini, because they were so patient with me. So na wakanini wakani advise wakaniambia you should not fear nini, you have more nini tetanus zinakungoja. So at least they made me aware of what to expect for that journey, and that is how I conquered my fear. So our own experience ya nini ilikuwa gender. Si tulijua gender I think 2 weeks to ama the last scan ndio saa tulienda daktari akatua tuka request daktari kama anaweza kuambia. So daktari alikuwa so generous, akatuambia akatuliza are you expecting a boy or a girl, tukamwambia we expecting a healthy baby. Just a healthy baby. And so sasa ndio akakubali kutuambia. Najua ukizaenda kumwambia unataka girl, atakwambia uko na girl, ndio usiende uko umekasirika. Sipate disappointment. Wow. So but hata sisi we were waiting for a healthy baby. Sio unajipeanga mtoto. Na hata ukipewa girl na uko unataka boy, hauta mtupa. Ni wako wako. And you know the moment you create nini, ume create ako ka gap kati yako na mtoto useme niko nataka boy. Niko nataka girl. Hiyo ni rejection, imeanza kuwa already rejection. You've rejected the baby na si poa. So it's good to just accept hata akiwa kwa tumbo unasema twins, triplets, whatever I have, boy, girl, whatever. Boy, sawa. Ndio ile shirikwa hina kutukiambiana hivyo. Tuko naulizana unataka msana kijana. Ambia tu any yenye mwenye yako huyo ndio tunataka. At least wano kikreate kwa mind yako, hauna specific tunataka. Inaenda kikusaidia,
pia ku-accept ile mtu anakuja. So it is always wise. As long as haujapima, wewe kubali. Now labor. After now hiyo process yote ya miezi hiyo 8. Nyi by the way mlipata mtoto na how many weeks? Abu sisi tulipata na 42. No, 41. 41. 41 point. 37 point something. 7 point. 7 point. Oh. Ah, hiyo. Hiyo ilikuwa story. Hiyo ni new by itself. Yeah. By the way, I think everybody has a story to tell about labor. Na hazifananangi by the way. Yeah, kila mtu ni different. Eh. I think hata sisi, I think tulikuwa na hey. By the way, tulikuwa ni class story. Kuanzia mahali ilianzia mpaka mahali fika tumerelax. Hey, haikuwa rahisi. Okay. So now we want to hear that. How was it exactly? If you want to hear that, sio hapa. Tamara's family. Hii video inaishia hapa kwanza. This is the end of part 1. Yes. Part 2 is about labor. Tutaipata Tamara's family. Okay. So but now, maybe before we end this video, I want to say this. Kila mtu hawezi kosa word ya kila mmoja about that journey. Usipuze labor. From the day mliona mmeconceive to this day yenye mefika kwa delivery. I mean kwa hiyo labor. Kwa hiyo process yote, what can you tell your spouse? Before fike hapo, kuna swali tutajibu. How did you tell me about pregnancy? Oh yeah. Oh, by then nyinyi mliruka hiyo. I'm going to go fast forward. By the way, mimi nzuri nilikuwa nasikia zikuwa kama pilipili. Wewe? Zikuwa kali. Mimi. Hey, I used to eat managu. Unakumbuka? Vitu udoro ugai. Alikuwa anapika vitu zikuwa nilikuwa nashinda kukula. Managu peke yangu. Nakula managu ya dhati. Si managu ya dhati ya Nairobi. Ya dhati ya Nyeri. Ile kali. Ni ya shamba. Unajua ilikuwa kali hadi ya yangu alikuwa anaweka maziwa. In fact, hata alikuwa anakula. Yani, anaona tu nimemkosea. Ilikuwa nikosea sana. Kwanza siku ya managu, nasikia kujipikia. Hizi siku zingine, sisikii kupika. Yeah, pika. Lakini siku ya, mimi sikuwa nataka spinach. So spinach, nilikuwa na blend, natengeneza smoothie. Na kunywa hiyo smoothie. Hey, yeah. By the way, mimi, nilikuwa nimeresearch. Mtu alikuwa nakunywa nini? Anakunywa, ina maji ile kitu ya red? Beetroot. Yeah. Cha lazima. Mpaka kama ya saka ikubali. By the way, na hiyo story ni kama tumeruka places mingi. Kuna place ya kwenda kupimwa damu. Tunaambiwa ijiongezeka hata. Kutoka hii clinic, mpaka hii clinic nyingine mara damu ijiongezeka. Juu yangu ilikuwa chini. Na mna expect iongezeke sijui ifike ni gani. 13, 12. 12 pia. Ni 9. Na 9 na 10. Hii atulika. We? Kana sapo hiyo video ka. Beetroot. Hii naweza kula. Tunakwenda kwa mama. My mommy bro. Hadi naikiwa kwa nini? Kwa chakula juu. Kwa kaza damu kia gumu. Alikuwa nazikula. Mpaka alikuwa naambia sasa kwenda kwa mama juu ya beetroot. We? Yaani karibu wewe kwa chai. Anything anakula iko nayo. Anything anakula iko nayo. Alafu kwa ile dawa ya nini? Inakaa damu. Wewe ulikuwa na damu mingi wewe. Nilikuwa na 14. By then nilipimwa daktari akasema excess. But na mimi hiyo time nilijua niko na ball, sinakwambia mimi nilianza tu kuanzanga kusoma. So I used to nikaanza juu nilikuwa nasoma at times when you get pregnant. Watu wengi huwa unaanza kufikiria mambo za watu. Unajua mtu anatapikanga inaanza kukuhit bila wewe kujua. So inakuwa tu psychological. If you feed your mind, nafaa kukula hii, nafaa kukula hii, unaweza enda hivyo kupata umeanza kutikula. Kadogo kadogo. Mimi nilikuwa natengeneza hata beetroot na apple. Nilikuwa na google hizo salads.
na unafaa kula salad gani at this trimester. But si kugugu anywhere, niile nilikuwa na app, nilikuwa nimepewa. So ndio nilikuwa na kugugu. Na great beetroots na pineapple, nazikula hivyo. Nama naeka carrot, na cucumber, na kutengeneza hizo ma smoothies. Tadia kuna uko na tengenezea smoothies na kitabu. Nikuwa ambia, ndo tunakunywa hii, so tukua tunakunywa na yeye. My support system, wa uji ya kwa nakubali. Beetroot nikuwa kidogo, lakini si zini nini. Na uji. Beetroot nikuwa nakukula, the beetroot. Hata uko unakunywa. Kukunywa. Smoothie yake. But ni kidogo. Kidogo, hili ya kumonesha. Tuhamwe. Nikunywa kuota, unakunywa full. Nikunywa kuota ingine, unakunywa another full. So, hiyo tu kupush. Another thing, ni water. Wata alikuwa nakunja lita 5. Nika break record home. I used to drink water hata saa 6 za usiku ama saa 7. Na kunywa every day nilikuwa na sikuwa nakosa kufikisha 3 liters. Yeah, nilikuwa nakunywa wewe. Nilikuwa naenda na, kwa barabara hivi na maji. Nilikuwa nakunywa. By the way, ulikuwa na feed, ulikuwa na feed kama mtu anajitayarisha na mtoto. So na mimi I hata sikuwa na issues. I didn't have issues, and I thank God for that. Until Labor Day. Naona ile inaitwa Labor Day. Before Saturday kwa Labor, sababu Labor ni another story. Umeuliza what we learned about that process as husband. Hiyo process vile tuliona. Did we have, let me ask you that question. What perspective ya your wife uliona yenye huku umeona before? Me one, I think ni yangu mingi, so ni yangu mingi inakuja after labor. Hii hapa, si kukua na juu, one hack, isipokuwa tu kulialia, hako msumbufu. So, si kujipata niko tuko na struggles mwopo. Ile kitu ninasema, in as much as pia unataka kusema the good side of it, kuna the bad side of it. The bad side of her, kwa kujikagusha. You have maka akuna uchungu. Niko sawa. Nitakwambia kiumana. Yeah, yani ako tu sawa, nakwambia tu kila kitu iko sawa. Yani mpaka Yesu kuna shida, yeye bado ako sawa. Hii time anakuja kukuita. Ako pale ujue hasa. Naona huyu ukimwengeza another one hour hayuko. Like sasa hiyo ilikuwa ile confidence extreme. Ako tu iko sawa. Naweza manage. Ona mpaka hiyo kusema ati sijui haezi lia manini. Si ati imeanza saa hii. Ni kutoa kitambo ya kwa tu hivyo. Kujijaza na kwa tu saa. I think sasa hiyo ndio ile kitu. Na we feel. haikuwa mzuri. Haikuwa necessary sana. Juu. Hiyo kujikawisha sometimes. Inazaleta pia dinja zingine. Ukuja kitu inapuuza. Haujui kubwa yake. Haujui the magnitude that thing. So ujipate. Umeingia kwa shida ya kujikawisha. Na maybe mtu. Sasa yeye kuniambia haiyekuwa na issue ya na tunaweza fanya na za advice ya tufanya step 1 2 3 ndio tutoe kwa hiyo stage. Yeye ni kujikausha. Okay. Mimi ile kitu nilina mimi na very strong. Hapo nakumbuka tabia kuna place aliacha kufanya kazi even up to the last day. Kuna tembelea tulikuwa na round trip business. Tulikuwa nafua na yeye nguo za clients hadi sana za usiku na kuna boy. Ali hasa kwa kila mtu akikasirika ana kama mtu anakasirika isipokuwa zaa ni vile ndio kwa size nyingine siko nafanya nilikuwa nimekasirika hizi zingine for her naturally hakuondokea kazi by the way the role of a wife hakukosa kupika haku nini haku isipokuwa hiyo ndio ni makasiriko kuna kitu aliacha isipokuwa zaa ni makasiriko isipokuwa zaa ni makasiriko natoke kwa position. Inama. Ndio kaka ipoja ni mgojo. Isipokuwa zaidi makasiriko, yeye hakuondokea kazi. So what I learned, women are strong than we think. Yaani maybe unaweza fikiria ni ladies are ni viumbe hafifu. Unaweza kuambia maybe they are the way they behave. But you guys you are very strong. Very strong. Hey, mimi nikitambua ni pepe pregnancy. Mwezi ya pili.
And then something else, eh? It's good to say this. Pregnancy, ama yo giving birth na yo resort, eh? Is a matter of life and death. So someone putting their life on the line to give you a child, eh? Is yo mtu nafaa kuchoka na yeye. Mi nilikuja kuona uzito ya kubeba pregnancy after you give birth. Ona yo period. Siko na iko big deal. Nonanga tuwe mama kuna mimba kwa barabara. Si big deal. Lakini after ku hiyo period sasa ya siku mbili tatu ya give birth. Hapo ndio unajua wewe. This is a matter of life and death. Hii kitu si mchezo. Nime experience hizo two scenarios za first born na second born. Na our first born nilikuwa niliambia atambi, I don't want a child anymore. I don't want. Ile kitu ni experience. Nilimwambia I don't want a second born. This is the last one. This is the last time I'm impregnating you. Ni venye alikupitisha ama? Uchungu. Unajua for her. Now we don't want to touch on the labor. Now guys, make sure that you watch the part 2. Yeah. Because we are going to give you now the details. Yeah, labor. How we experienced it. Hiyo siku za uchungu na nini? And now the first time we became fathers and the first time we became mothers. Wacha tuachie tu tigeni jao, we leave the jao for that bit one of more thing. Sorry to cut you. Beth, what do you have to tell Nani about sasa your journey all through? What do you have to say to John? And then I'll say my part. I think sikuwa najua he's that supportive husband. Kuwalk na wewe all through that journey, anapeleka clinics, anaacha mambo zake, yuko unapata maybe he has other schedules, but anaziacha just for you two guys, as in nini awapeleke tu hosi. So being so supportive, caring and loving, as in anasimama tu na wewe all through. Uko na attention. Leo mnaezalia by the way, you have dresses. Oh my god. Hii kile inakuwa natural. Unaumia. I appreciate so much. By the juu huku nje by the way si kila mtu apo hivyo. Kuna mtu ana impregnated ana? Wewe. Entrona hiyo hiyo. Asia na mimi impregnated. Yeah, that one now. So you can understand. So na anaachwa tu hivyo. Yeah. Yeye mzee atakuja tu kuona mtoto. Hata uhusia, hata ataka kujua wewe ulipata nini. Atakuja kumwonea kwa nyumba. Kuna watu niasikia kusema hizo story. Kuna kwanza hivyo. Thank you so much. Welcome. Wow. On my side, mtoto mwisho. I still want to say the same. In fact, ni kila kitu. For him, since day yenye alijua we have conceived, mimi, I think I can even, not even wanasema I used to cook to the last day. I can't count the days that I cooked, but he used to do it. Mi kwanza hata kunipanguzia, ile siku ninge puke, mi sikuwa na, mi ya sikuwa na. He used to do that for me. Kwani, ilikuwa inakuja unasimama tu hapo ina nini? Nikena tu kwa nchoro. Tunapika, kwa hivyo tunakula. Nikena tu, iyo stew ya cook. By the time nafika kwa washroom, isha atoka. So he used to clean it for me. Sasa yeye venye nakwambia sasa ya kujikausha. Sijui kama kuna siku ishaitoka. Haijitoka. Kwa floor ama nini? Alikuwa na mbio ya anaishika, anakimbia baka kwa choo. Imagine sija hata atichini. Nilikuwa nafika kwa hiyo. Sasa ndio hange achilia. Ange achilia kile sasa kujikausha. Uone marafiki yangu. Aachi. Mimi mpenzi tumeoana. Nilikuwa nakimbia. Naipata tu ni tumefika tu kwa choo, lakini sasa ishatoka. Kwa mlango. Kwa mlango. Ushafika mbele. So ya nakuja na nisugua, kuna siku hata ulikuwa unaona ni kama hiyo kitu mimtenzi, ametenzi. Hey, sasa unajua we have never been with a pregnant woman. I think inashtuanga. Ya kwanza mimi ku experience. Unajua alikuwa ananiambianga nitapika mchana ama nitapika asubuhi after umetoka. Sijapatana nayo, but I think pia kwanza vinyi side happen. Pia mimi ni tense kwenda kumwangalia yani mbaya juu
si mtu hakuwa mgonjwa, si kuwa na expect. Aniambianga tu, so ninafikirianga ni kale kama na kale kama mtoto. Kale ka kadogo kanatokanga na atilia. Kwa hivyo ni kitu kama hiyo. Saka ilinipata, nipata uwe. Kwani inakuanga ni kitu serious hivi. Rahabu uko sawa? Uko sawa? Anaanza kuomba. I surround you with the blood of Jesus. No, no passion. Kube ni nomo. So I want to appreciate you so much for the support you gave me. Mimi kwa clinic zote. Bebe tukua tunapewa hata line. Sometimes tutukua clinic zote. Tukajuana nao manasis wa huko walikuwa wananiambia. Tunafika hapo wanatusalimia. In fact kuna school niambia niwapelekea hata machungwa. Kuna time tulikuwa tunapelekea juu. They were so patient with me kwanza nikidungwa sindano ya kwanza. So babe aliniambia next time you are coming back, you make sure you carry 2 yogurts, 2 apples na oranges. So we came, tukakuja nazo, tuka appreciate, na nikamwambia I'm so sorry for last time when you did me. Though iko intense, nile tu, at least tu, usiwahi patana na wao kwa lab, huko kwa theater, kwa leba yani. Niseme ile mama akusumbua ndio huyu sasa. So I thank God. Huyo kama alikuwa alia anashindana, muache kwanza afeel uchungu. Najua baadaye anaanza kuachilia kwanza, ufeel uchungu ndio ujue. Ile iko uchungu, ile ilikuwa mchezo saa hii ndio uchungu. So I want to appreciate you for that. And even praying for me. By the way, this is the most, like, kutuombea. Anashika mbuto even na muombea. Kila time, he used to pray for us. Kila time. And ulinifanyia kazi mingi sana. I really appreciate you for that, protecting me. I remember there's a time, kuna place nikuwa niambua ni mwesijinja na kufanya kazi kwa hivyo. I used to block it. Nasema, ako pregnant, she can't do anything. Vitu ngumu no ama kupika wapi. So used to mahali nafaa kujitetea, used to do that for me. Yes, so God bless you for that. Amen. And thank you for being patient with me that you go Sirani. Sirani. And you guys, you are the best men that you could ask for. Yes. Or any other person would ask. Not him for us. Yes. Ambisa. Yeah. So, I hope you enjoyed, but make sure to watch the part 2. Kabisa. Pia hapa kuna ngolo. And I hope you guys are learning. Make sure that you like this video because I think we are giving you some good information. For those who have not yet gone through that process of pregnancy and delivery, I think this is going to be very helpful for you as a couple. Na kama mko hapo, if you are experiencing these things that we are talking about, they are not new to you. Like, they are not special cases to you. You need to what would I experience. So as a man, you need your wife to go through that process. Uziachilie bibi yako aende hiyo process akiwa peke yake. So make sure that you hold that person. Hiyo ndio season ya testing. Whether you really meant what you said, I do. You get? For better for worse. So by the way, to go to, anyway. Wacha to hold hiyo. Guys, watch the next part because kuna kauhondo pia. Yes, yes. So, kabisa. Karibu tu overtake video na Ah, it is okay. Yeah. So, mimi ndeni tu kwa Tamara to watch the part 2. So, and it's a wrap. Wacha to you have one. Hatuna mambo mengi. TikTok handles. Zitani kwa hapa. Zinakuja. Zinakuja. Zinakuja hapa. It's a wrap, guys. Your Hazel. Bye bye.